Kuongeza thamani ya samaki wanavuliwa mahali, sio tu kunapunguza hasara ya baada ya kuwavua, bali pia huongeza kipato cha wavuvi, wafanyabiashara na wachakataji. Kwa kuwa wenyeji wanajua vizuri kile wanachopenda wanunuzi, basi wako kwenye nafasi nzuri katika kukidhi mahitaji na ladha wanazopenda wanunuzi, na hivyo kuteka soko la nyumbani. Lakini je, wafanyabiashara na wachakataji wa samaki wa mahali wanaweza vipi kuongeza thamani ya bidhaa zao pasipo kupitia mchakato wa kuchosha sana na uwekezaji mkubwa? Katika video hii tutaona jinsi mwanamke mmoja kutoka Sakumano, mji ulioko kusini mwa Ghana, anavyoongeza thamani kwenye samaki na dagaa kamba waliokaushwa kwa moshi kwa kuwasaga unga tayari kwa mauzo. Kwa mapenzi, juhudi na nia thabiti, Irene Adafia anazalisha, anafungasha na kuuza unga wa samaki na dagaa kamba. Na unga wa samaki ni mzuri sana kama viungo. Unaweza kuutumia kwenye vyakula vya aina nyingi kwa watoto, watu wazima, kwenye shito, kwenye papransa, na pia unaweza kuutumia na hauhitaji kitu cha kuhifadhi kwa muda mrefu. Lakini tangu nianze kutumia unga huu, niliona kwamba ni tofauti. Una ubora wa juu. Ndiyo, si kama huo mwingine. Huo mwingine ukiandaa chakula, unapokila, unakuta kuna mchanga. Lakini huu ni safi na ni wa ubora wa juu. Je, Irene anaweza vipi kutayarisha unga bora wa samaki na dagaa kamba kutokea nyumbani kwake? Uchakataji wa samaki na dagaa kamba kuwa unga hupitia njia ile ile ambayo ni rahisi na haina ugumu. Inaweza kufanyika pasipo kutumia vifaa ghali. Vifaa pekee vinavyohitajika ni oveni na vibebeo vya kufungashia unga baada ya kukamilika. Je, tunaweza vipi kuwageuza samaki kuwa unga unaofaa kuliwa? Kwanza, nunua samaki waliokaushwa kwa moshi sokoni. Irene, kama walivyo wachakataji wengine, anapendelea kasumba panga kuliko aina nyingine ya samaki kwa sababu ni rahisi kuwasafisha na wana ladha nzuri wakiwa katika hali ya unga. Unaponunua samaki, hakikisha kwamba ndio kwanza wamekaushwa kwa moshi. Hii ni kwa sababu samaki kama hao wana ladha nzuri kuliko wale ambao wamekaa sokoni kwa siku nyingi. Na pia kwa sababu unga wa samaki utahifadhiwa katika makasha kwa muda mrefu, wanapaswa kuwa wazuri ili wasiharibike. Kwanza nenda sokoni na tafuta samaki ambao ndio kwanza wamekaushwa kwa moshi. Kama wana ubora mzuri, wanunue kwa kiasi unachopenda, kisha watoe magamba na wasage. Ili kuwasaga samaki kwa unga, unaweza kuchukua samaki waliokwanguliwa magamba hadi katika mashine ya karibu ya kusagia. Ili kuhakikisha kwamba unga wa samaki utakuwa hauna takataka kutoka kwenye mashine, chekecha unga huo ili kuondoa visivyohitajika. Huku ukiwa umewasha joto lako kabla hadi nyuzi joto 150 za Celsius, wabanike samaki wako kwa kama dakika 10 ili kuondoa unyevunyevu. Utawabanika ili kuondoa unyevunyevu katika samaki ili bidhaa idumu muda mrefu na kuwa na ubora mzuri. Ikiwa utawaweka katika makasha wakiwa vile vile, hawatakaa kwa muda mrefu katika makasha hayo. Ukiwaweka samaki kwenye oven kwa dakika 10, utaona wanakuwa wazuri, wanabaki safi na wanadumu kwa muda mrefu. Baada ya kubanika, uondoe taratibu unga wa samaki na uweke mahali ili upoe. Kisha, unaweza kufungasha unga wa samaki katika makasha safi ya plastiki. Ni muhimu kwamba makasha hayo yawe makavu ili unga usiharibike haraka. Kutafuta soko kwa bidhaa zako mpya inaweza kuwa changamoto mwanzoni. Kubaini fursa za masoko kunahitaji bidii kubwa. Tambulisha unga wa samaki au dagaa kamba katika maduka na masoko ya karibu. Rafiki na ndugu zako wanaweza kukusaidia kubaini maeneo ya kuuzia. Kushughulika na maduka makubwa kunaweza kusiwe jambo rahisi, kwani wana vigezo vya juu vya ubora na kiasi.
nchini Ghana ili auze unga wake wa samaki katika supermarket, ilimpasa Irene asajili bidhaa zake katika mamlaka ya chakula na dawa ili apate ithibati. Vilevile lebo ya bidhaa zake ilibidi isajiliwe na mamlaka na kupewa nambari maalum ya kubandika juu yake. Wakati ambapo walaji wengi hupendelea kununua bidhaa zenye ithibati, unaweza kuanzisha masoko ya uhakika kwa kuhakikisha unashika viwango vya juu kabisa vya usafi na ubora. Pale walaji wanapopenda na kuamini bidhaa zako, daima watarudi kuzinunua tena na tena. Beatrice Ado ni mwalimu wa shule na mlaji wa mara kwa mara. Anapendelea unga wa samaki unaotengenezwa na Irene kiasi kwamba yeye mwenyewe alianza kuutangaza. My mates at the school. Wenzangu shuleni huwa wananunua kutokana na jinsi ninavyozungumzia. Na hata ninapokuja na chakula hicho shuleni, ninawagawia baadhi ili waonje na kujionea kilivyo. Na pia huizungumzia vizuri sana. Kwa hiyo, matumizi ya unga wa samaki ni yapi? Kuongeza thamani kwenye bidhaa yako kunaweza kuwa rahisi pale unapobaini fursa zinazokuzunguka. Nchini Ghana, unga wa samaki unatumika zaidi katika chakula cha watoto kama chanzo muhimu cha protini na kuongeza ladha. Unga wa samaki ni kiungo muhimu katika maandalizi ya mchuzi maarufu wa pilipili unaoitwa shito. Unga una ubora mzuri. Ninapotumia kuandaa chakula kwa ajili ya watoto wanakipenda. Kwa mfano wache na shito, apa pransa. Na hata uji kwa ajili ya wazee natumia unga huu wa samaki. Hebu tutazame upya yale tuliojifunza. Kwanza nenda sokoni na tafuta samaki ambao ndio kwanza wamekaushwa kwa moshi. Kama wana ubora mzuri, wanunue kwa kiasi unachopenda. Kisha watoe magamba na wasage. Kama unataka kutengeneza unga wa samaki au dagaa kamba, unahitaji samaki au dagaa kamba wazuri waliokaushwa kwa moshi hivi karibuni. Wakwangue magamba samaki, wasage na kuondoa yasiyohitajika. Kupasha unga taratibu kwa joto katika oven kwa dakika 10 kunaondoa unyevunyevu. Uweke unga huo pahali safi na katika vifungashio vikavu visivyopitisha hewa. Zingatia jinsi utakavyofungasha kwa ajili ya wateja na ikiwa unataka kupata ithibati kwa bidhaa zako. Unapofanya kazi yenye ubora unaweza kujivunia katika bidhaa zako kama Irene. Tafuta njia mpya na rahisi za kuongeza thamani katika chakula cha asili na wekeza muda rasilimali zako katika hilo. Bidhaa unazozizalisha zinaweza kukuingizia kipato kizuri.